sana dadi. Kukereshana nini sana? Mm. Hakuna. Wewe kazi yako nilikwambia usome. Unaona ukisoma hiyo mambo mengine tuachie na dadi. Huoni siku hizi amebadilika? Unaona amebadilika sana. Amebadilika, babako ni makelele everything. Kila kitu ni kunagi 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 huko kama mama. Unaona mimi sikwangi na mambo mingi. Wewe soma. Kuna kitu umekosa? Hapana. Kuna kitu umekosa huko? Ukitaka kitu niitishe ama utishe tu huyo babako mwenye makelele. Hata nipiga. Ah, kupiga nikiwa wapi? Nikiwa wapi? Hawezi hata kuwekelea mkono sana. Hawezi. Uliniambia unataka kuwa nini? Unachekesha na nini, Brian? It is high time do it ni unataka kuwa na maisha gani unataka kuwa nani? Una bado sijadecide. Challenges zikuwa. Hapana Brian, huwezi sema hivyo. Saizi uko old enough. Do it ni unataka kuwa in life. You must have a future. Lazima ukuwe na future. Sasa hizi tukuwekua tukiongelelea mambo ingine. Kama wataa kuenda US, kama wataa kuenda Australia, something like that. Sasa unanilet down. Kusema ujui ni nini actually, unanilet down. Pesa ziko. Sasa kusema utai kuwa nini? Wataa kuwa askari. It is high time. Hey. Nini muna ugea hapa? Kazi yetu ni kuketi tu na kuongea. Unasema nini? Sana kuna wafanyikazi, baba Brian, nini makelele? Kuna wafanyikazi, kazi yetu imefanywa, unataka tufanye nini? Sasa huyu namuuliza ati anataka kuwa nini in life. Ni mtoto wangu. I have the right to ask him. I have the right. Sasa amesema anataka kuwa nini? Hata ana decide. Ameniambia ana decide. It is okay. Anakaa tu kama wewe. Hapana, it is okay. I don't have any problem with that. I don't have. Enda jikoni ukule, Brian. Kazi yako ni kukula tu. Enda jikoni ukule food, baba. Kwenda. Sasa baba Brian nakuulizanga ni nini mbaya na wewe? Na story nataka kukupatia. Story gani? Mzuri utafurahi sana. Tumekaa na wewe sana. Si nilikwambia ninataka kuelewa? Sasa ni wakati wa kwenda. Leo? Si leo, nitaenda kesho. Kesho? Na sitabeba watu. Utabaki na hawa hapa. Na usiwaambie nimeolewa. Hapana wapia. Usiwaambie. Alafu nikifika huko, nione vile huyo mzee anakaa. Alafu si nitakuja. Akona mali, wewe lazima uone mali. Akona mali. Akona mali. Unajua huku nisomesha? Mimi nitakufanyia jambo kubwa. Asante, asante. Mimi nasikia mzuri sana. Nikikwambia nitakuolewa. Hata mimi tutafurahi. Tutafurahi sana. Si unajua nimekaa hapa sana? Na nimelea watu. Lakini sibaya. Uko hapa tibaya. Lakini ukiona mtu mzuri. Ni mzuri. Lazima niende niolewe. Sasa utaangalia watoto. Na kesho nitakupatia pesa ya kukula 1 week. Alafu si nikienda huko tukiongea na mzee tutakuja kuchukua watoto. Lakini alikuwa na bibi. Alikuwa na bibi ingine? Lakini sijui alienda wapi. Si nikifika huko nitakwambia. Utanijua bahari ameenda. Lazima nijue. Nimefurahi sana. Si unibariki? Nitakubariki. Asante. Wacha nikapike. Sawa, sawa. Si unaona mtoto yako sasa? Mtoto wetu, point of correction. Our son. We are talking about our son here. Colite. Lakini vibaya, anakaa kama wewe kabisa. Haina shida baba Brian. Ngoja wakati mtoto wangu atakuwa daktari ama pilot or something else, ndio utaanza kusema ni wetu. Daktari. Si amesema tu nikisikia ati ajui anataka kuwa nini. It is just for a minute, saizi ndio hajui. Gojea, atajua. Mtu wako na miaka hiyo yote hajui. Haina shida, patia mtoto time. Patient is the best thing, patia time. Patia mtoto time. Hakuna time. Kwa nini saizi wewe ni nani?
Wewe unajulikana kwa hii serikali. Mm. Unajulikana mtu yote. Mm. Sasa alafu unashinda mtoto akuwa atakuwa nini atakuwa nini? Hata thank God. Sasa saizi amesoma mpaka hapo. Ulisoma mpaka wapi? Mm. Shukuru Mungu at least tuko na watoto na wamesoma soma. Hata kama hajui chenye atakuwa at least we have hope. We have future. Tunajua chenye anaweza kuwa. Huh? Ako better in sciences. Hiyo mdomo yako. Hakuna mambo ya mdomo hapa. Hiyo mdomo yako hiyo. Hakuna mambo ya mdomo hapa baba. Hiyo ndio inafanya nioe. Uoe. Aha! Ndio umechelewa. Baba Brian, I'm waiting for you. I'm waiting to see that moment. Nataka mwanamke ambaye ananisikiza. Sio kila wakati ni para. Hey! Jesus, nipige magoti hapa. Unataka nipige magoti. Ufanye nini? Hey, submit. Hey, Baba Brian. Wait and see. Tutagojea. Tutagojea. I think it is another century for me to bow down to you. It is another century. Unajua ukiwa na pesa, ulipata pesa sasa unaona uko juu sana. Wacha nikwambie Baba Brian, even in the Bible, it speaks about money speaks it all. When you talk about money, it speaks it all. Kwa hivyo ukiwa na pesa, ni kuimba. Pesa iniweke vizuri. Hata heshima kwa, hata heshima kwa Bwana hakuna. Heshima kwa ni nawekangwa hivi kama ugali. Heshima kwa ni nitakuletea hapa kama ugali. Unapata chakula kimepikwa, si ndio? Nguo zako zimefuliwa. Nguo zako zimepashwa. Unataka nini nyingine? Nyumba ni safi. Look at our house. Ni safi. Unataka nini nyingine Baba Prayer? Makelele ya bure ni ya nini? Sasa mimi na yeye nani yako na kelele? Ni wewe tunafaa kuishi kwa amani Baba Brian. Enjoy life. Sasa vile vile nimeamua. Huyo kijana wako na wewe naona mkienda. Tukienda wapi Baba Brian? Sijui. Tukienda wapi? Sijui. Hey, kuoa my foot. Lakini nikiangalia na darubini, nikiangalia vizuri. Hata wewe sikuoni hapa. Kuoa? Ninataka kuoa. Oh, tutajua kwenye mtaolea. Oh, tutaona ukioa. Mkiwa na nani? Tutaona ukioa. Si umesema unataka kuoa? Oa basi. Oa, hata ungekuwa umeoa saa hizi tunaongea. Sasa ningekuwa nimeoa. Ah, oa saa hizi. Baba Brian nakugojea. Na kuona sana. Oa. Endelea na kuona. Oa. Oa nakugojea uoe. Hey, Baba Brian. Yeah. Hey, umetulia aje? Au unakojea second wife? Second wife. Mhm. Umenizoea? Ah, ah, umetulia. Ni kama unagojea wife. Ndio nagojea. Mhm. Mhm. Nakuambia Baba Brian, wife wa pili, eh? Mhm. Aki umetulia tu. Eh? Unataka nifanye nini? Mbona kwa pale leo t-shirt? Si ndio? Si ndio? Bibi akuje, akupate. Eh. Haya, acha tumgojee. Mmgojee mkiwa na nani? He? Si tukiwa na wewe. Hata wewe unaoa? Tutaoa na wewe. Tutaoa na wewe Baba Brian. Si anakuja? Tutaoa na wewe. Unaona hiyo kichwa yako hivi ile iko gumu wewe? Gani? Wewe. Unaona vile unaongea? Unaona vile unaongea? Mhm. Unaniongelesha kama mimi ni rika yako eh? Ama mimi ni Brian? Baba Brian. Unaona kama mimi ni kijana yako? Seriously, kwani tumeachana miaka ngapi? Eh? Nakuheshimu na kuheshima, heshima. Kwani unaonanga heshima zangu? Gani? He? Heshima yako ni hiyo kila wakati ni prrrr prrrr. Mimi nikipiga makelele si unalala? Nikiwa kwangu nilale. Sasa unataka nini Baba Brian? Unataka nikupatie nini? Hakuna kitu nataka, nataka uende. Tuko na watoto, niende wapi? Ile kitu unaweza, si unaniuliza unataka unipatie nini? Ile kitu unaweza nipatia nzuri ni furaha. Roho yangu itosheke. Niende? Seriously? Hakuna ati seriously? Nikwenda. Baba Brian. Kama unataka nikae na amani na nifurahi. Hapana. Ona mlango. I thought you will talk like something else. Uko tulitoka kitambo. Tukaenda wapi? Bado tuko hapa. Hapana. Hapana. Umenikula kichwa mpaka nikafika mwisho. Hapana Baba Brian. Nasikia umenifika hapa. Unaona hapa? Baba Brian angalia sasa hivi. Unanifika hapa. Sasa hivi nataka hapana. Sisi tunafaa kufikiria mambo venye tutakuwa na furaha. Mkiwa na nani? Na wewe. Umeshelewa. Wapi? Hiyo ndio ile mambo ungesema. Na nani nimechelewa wapi? Umechelewa. Umechelewa. Baba Brian. Umechelewa. Unasikia? Nataka uende. La sivyo ile vita utakutana nayo. Nichapwe na nani? Siwezi nikakushapa. Baba Brian. Tangulini. Hey. Watu kujeni muone nikichapwa. Niende wapi? Wewe unichape.
Hapana yuko serious. Ndio maana huwezi nipatia heshima. Kwa sababu huonagi kama naweza chapa wewe. Unichape mimi? Ngojea kesho naenda kwa show. Nitakuletea heshima inatoshana hivi. Sio nataka heshima. Unaona vile unaongea? Ni nini tena baba Brian? Toka uende. Niende wapi? Toka. Niende wapi? Mama Brian. Wacha nitoke. Masomo iko aje? Poa. Mam. Ati mam. Unaniita mam? Kaja tokea kazi. Hiyo ni maswali gani unauliza sasa? Hayuko. Ameenda wapi? Nakwambia hayuko. Oh, kazi haijatokea. Ala. Kukuambia hayuko sasa utaniuliza ati kama hajatokea kazi ama nini? Si ujue hayuko. Na hayuko. Hala. Ati hao. Unajua wewe na mama yako mnafanana. Eh? Unaniambia eh? Sikisi. Nadhani nasema mnafanana kwa ujinga. Haitaji mbona kelele za ujinga. Kelele gani? Sasa unakuja kuniuliza mambo ya mama na namna gani? Wewe ni mama? Si wewe unavaa skirt? Hala? Mama kwa wapi? Mama kwa wapi? Hata mtu anaweza fikiri unanyonya ama unanyonyaga? Mama, mama, mama. Ona huyu. Wewe ni kona dev? Ndio bado sio vizuri kukaa mbali na. Na nani? Na hakuji. Kwa nini? Hala? Asi? Kwa nini tena? Enda utoa hizo nguo. Nimeona nikugojea hapa kuzi umekaa sana na hata sina simu nimeacha kwa nyumba. Lakini nimefika. Nilikuwa nje nakuja tu. Umefanya vizuri kabisa kabisa. Umefanya vizuri kabisa. So mimi hata hatutakaa hapa sana. Kwa nini? Nilikuwa nataka kuambia mambo ya baba Brian. Umeonana na yeye? Nimetoka tulikuwa na yeye kwa kazi. Lakini sasa hivi leo hatujaonana. Hajakwambia anything? Hatujaonana na yeye na tujaongea kwa simu. Hajakwambia chochote kabisa kabisa. Kwa nini ni mgonjwa? Hapana. Unajua kai sasa nitakuanzia wapi mimi? Baba Brian tulikosana na yeye. Eh? Tulikosana na yeye. So mimi ni hata sijui nitaanzia because hata Roger tulia mimi mnaulizana na yeye. Aki, mimi sijui nitakwambia nini. Alinifukuza na huyo my husband hakuna kitu yenye sijamfanyia mimi hata nashindwa sasa nataka nini. Na alikuwa mlevi ama mimi hata nashindwa. Unajua tunafanyanga kazi na yeye na simjui akiwa mtu aina hiyo. Mi hata just go and talk to him because nashindwa kabisa kabisa. Nashindwa venye nitamfanya mimi. Saizi nateseka na watoto wangu hata sijui Brian anasoma aje. And you know how I love my children. Sijui sasa mimi nitafanya nini. Just na sasa daddy nikuulize. Uliza. Huyu mama mwenye anazurura zurura kwa nyumba ni nani? Unaona nani akizurura? Kuna mama anazurura zurura huku hivi. Kuzurura bila kufanya kazi yoyote. Mimi naona tu ameenda hivi anarudi, hata sishikanishi kwenye anaenda. Kwe, hiyo ni mama wako. Mamangu. Mamangu? Umesikia nimesema nini? Ni mama yako. Hapana, mamangu yuko huko. Ako wapi?
Kujana na kwa kujana, kwa na kuuliza alienda. Ya, usiniuliza maswali kama hayo. Na kwa pia huyo diyo mamako. Yuna unasema anazurura, anazurura kwangu. Ni mama yako. Hapana. Jadi siwezi itamtuma. Siwezi itamtuma. Mtu gani? Huyo mama siwezi itamtuma. Na kwa pia huyo ni mamako, usimuite mtu. Jadi tena natuwa sitisha kuwa kubwa. Uwezi hata mtu atitumuite mama. Kama umekuwa mkubwa siwoe. Utoke uende. Buketi pale. Nataka usikize vizuri sana. Kama unaona mmekomaa, utafute bibi uoe. Unasikia? Huyo ndiye mamako huyo. Na ni mimi ninasema sio wewe. Siwezi ita mtu mwingine mamangu akiwa uhai. We, toka hapa, kwenda. Yes, I'm with a mom. Nilibeba Miriam, sijui Brian anafanya nini, sijui naumwa kabisa. Kwani mliambiwa muende mpaka watoto? Alitufukuza, sasa hata Brian alikuwa shule. I don't know how my son is coping. I don't know kabisa, inaniuma. Just go and talk to that man, enda umuongeleshe. I love my husband, nimekuwa submissive to him, sijui, I respect that man very much, sijui ni nini tunaulizana. I don't know, actually, sijui. Rana, jaribu kuimagine, Baba Brian, of all the people. Seriously, imagine. Siamini kama anaweza fanya kitendo kama hicho. No, I don't know. Lately, amekuwa si yeye kabisa. Amebadilika kabisa. My husband, amechange. Totally, amebadilika. I don't know. I'm just praying to God. Najaribu kusikiza, lakini mwenye unaongelelea ndiye simuoni. My husband, mi hata sijui, amebadilika kabisa. Just go and talk to him. Enda umuongeleshe kabisa. That is why I know you are his friend. Najua kabisa kabisa, wewe ni friend yake, number one. Just go and talk to him. Ewe baba, ninakuheshimu kwa uwezo na nguvu zako, kuokoa na kudumisha. Unajua baba, unajua mawazo yangu, unajua fikira zangu, unajua maisha yangu, unajua baba, unajua mawazo yangu. Kwani umekasirika? Hapana, sijakasirika sana. Na mbona unaonekana ukuangi hivyo? Mara kukasirika nimekasirika, lakini sio sana. Sio wewe umenikasirisha. Ni nani? Ni huyu kijana. Ninasikia mkigombana, ni nini mbaya? Hapana, hata sio kugombana. Namwambia wewe ni mamake, ati anasema ati unazurura zurura hapa. Na shindwa, hiyo ni kazi yake kujua. Kwani huku umemwambia? Nimwambie nini? Sio lazima. Siungemwambia kabla sijakuja. Hapana, sio lazima nimwambie. Mimi ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima. Unajua kwanza anapaswa kuwa na boma yake. Unajua ni mwanaume, yeye ni mtoto. Bado yeye si hajafikisha wakati wa kuoa. Nani? Si huyu kijana. Ala. Ungemwambia ndio ajue mimi ni bibi yako. Si nimemwambia? Kwani kumwambia wewe ni mamake ni kusema nini? Ujue ni mwanaume, ni mwanaume na sitaki kuzozane na yeye. Hapana, hamtazozana. Mkiulizana nini? Muulizane nini? Hebu nichunge. Ni wewe ulinileta huku, lazima unichunge. Na kwa nini huoni kama sikushungi? Sitaki umgombanishe kwa sababu ataona ni mimi nimefanya umgombanishe. Nimemwambia wewe ni mama yake. Full stop. Mimi sitaki tugombane na mama yake. Mkiulizana nini? Tukiulizana mtoto wake. Hakuna mahali kuna hakuna mahali mama yake anaingia. Mama yake mwenyewe anajua. Ah. Wewe kaa huku. Sini mimi nilikuleta. Hiyo ikine ni washie. Sawa. Tutaki. Mimi spendi vita. Hakuna mtu mtapigana vita na yeye. Sawa. Unajua nilikuwa nafikiri unanidanganya. Nilikukudanganya? Hey. Wewe, mimi ni mzee, siwezi danganya mtu. Wewe. Mimi ni mtu mzima. Mtu anadanganya danga. Hapana. Ushajaganya pahali pengine? Unajua baba yao watoto wangu walijidanganya. Nimelea watoto wangu peke yangu. Karibu. Oh, you see. Hey, Baba Brian. Mzuri sana. Karibu. Shindaje?
Nimeshinda vizuri. Aha. Karibu sana. Okay, asante. Labda ya utokako. Mimi niko salama. Eh. Na kwenye nimetoka kuko salama. Mm. Nikutembea nimesema niwatembelee. Mm. Baridi ndio imezidi huko. Nilitumwa na Mama Brian. Tulipatana na yeye na akaniambia mambo si mazuri huko. Mm. Na ningependa kujua kwa nini ulifanya hivyo. Nikwambia kuja uangalie nini mambo yetu hapa. Hapa unajua aliniambia kumeharibika na ukamwambia aende unataka kuoa. Eh. Kwa nini ufanye hivyo? Ala. Sasa okay, I thought hii maneno ni ya watu. Sasa unaona watoto wako wamekuwa wakubwa. Amekuwa wakubwa. Na I thought hiyo ilikuwa time nzuri sasa ya kupumzika na kufurahia maisha. Lakini si mambo ya kuzozana hapa na pale. Si ya kuzozana. Kuoa nataka kuoa bibi mwingine hata nishaoa. Sio umemsalimia hapo? Wewe ndio umeoa? Wewe ni bibi yangu. Mtu afanyangi hiyo. Hapana. Sio umesema watoto wetu wamekuwa ni rafiki yangu. Ngoja. Tena you are still my workmate. You see? Yeah. Si uko na boma? Yes, katai. Uko na bibi? Eh. Bas. Sasa huyu bibi yangu. Tangu apate pesa. Heshima kwangu aliweka X. Unajua kuna kitu moja. Sijui nini mliulizana na uwezi niambie venye ulifanyia. Unajua ukipata mtu anakupatia ubaya ule mwingine, lakini hawezi kuambia yeye kwanza alifanya nini. Kwa sababu lazima kukua kuna chanzo cha haya yote. Si mumeongea na yeye? Tumeongea na yeye. Kuna vile amekwambia. Sasa yeye amenipatia ubaya wako. Eh, ngoja. Na venye umekuwa ukimfanyia. Bas, na si mimi na mimi nikwambie vile amekuwa akinifanyia. Heshima kwangu. Uh-huh. Siwezi mwambia kitu afanye. Huyo. Kila wakati na nikuulize, mkiwa na yeye nani anafika kwa nyumba mapema? Ah. Mbele mwingine. Anakupikianga? Ati ana si tuko na wafanyi kazi. Eh, hawezi pika. Kila kitu hata kufua nguo. Ni yeye ndiye anafanya kazi. Nguo zangu. Sasa mpaka nikafika mahali nikaona ile solution nzuri ni kuoa bibi mwingine. Hiyo mambo imeanza kuwa ngumu. Hapana, sio ngumu. Sio ngumu kwa sababu pia kuna mwingine si rahisi vile. Nini? Na sijui vile utaambia vijana wako na unaona kwanza huyo kijana si ni mtu mkubwa. Hiyo sio shida yangu. Sasa utamueleza. Hebu nikuulize, kuna vinyo atakuja kumpatia heshima yenye na stahili? Nani? Huyo kijana wako, Brian. Akose kupatia nani heshima? Akose kupatia nani heshima? Huyo bibi sasa unasema unao. Ala, kwani ni yeye anasema? Kwani okay, kwani yeye ni nani? Unaweza ingia, sikiza. Mm-hmm. Kama hampatii heshima, afuate mama yake waende. You see? Aha. Enda uambie Mama Brian. Nimeoa. Si umejionea na macho. Hiyo maneno imekuwa. Umeona huyo mdogo alikuwa ameketi hapo? Unamuona? Unaweza mfananisha na baba na Mama Brian? Si unaona vile yako mpole? Lakini unajua jakaa na yeye ukamjua vizuri. Wewe enda mwambie nimeoa. Hiyo mambo imekuwa ngumu. Lakini hiyo report nitafikisha. Fikisha. Sawa eh? Mm. Okay, baki salama eh? Asante. Okay, wakati mwema. Okay. Pia wewe na usalimiane kwenu. Salimia.